Hello, hii ni D25 Online TV ya baada ya story kutrend ambayo inamhusu msanii Rayvanny wa Bongo Flava na mama mtoto wake ambaye anaitwa Rayvanny, ambaye anatumia jina hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa na majibizano ya siku mbili tatu ambayo yalikuwa yakionyesha kwamba hawako sawa katika mahusiano yao ya kwa mujibu wa mambo mbalimbali vya udaku na media mbalimbali. Inasemekana kuwa shemeji yetu huyo kwa Rayvanny ambaye ni Faima amehamishia kambi rasmi kwa msanii wa Bongo Flava mwingine ambaye anaenda kwa jina la Abdul Kiba. Hizo ndio tetesi ambazo ziko katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa habari zaidi kuhusiana na taarifa hizi na udaku kama huu hapa ambao utakuwa tayari umethibitishwa, ndio subscribe kwenye channel hii. Usahau kubofya kengele ili uweze kupata kila video mbalimbali ambazo ziko kwenye channel hii moja kwa moja kwa wakati mfupi kabisa. I'm out. Bye.